Baada ya kuwa mtangazaji wa EFM kwa kipindi cha miaka 10 akitokea Times FM, tunaweza kuthibitisha hapa kupitia SNS exclusively kabisa kwamba mtangazaji Jabir Saleh ameondoka katika kituo hicho cha radio. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa sasa, ukiangalia katika bio, yale maneno ambayo yalikuwa yanamtambulisha kama mtangazaji wa EFM hayapo kwa sasa, na kilichobaki ni media personality, head of producers, basketball anchor, hip hop journalist/analyst pamoja na social media influencer. Hakuna sehemu yoyote ambayo imeandikwa ni mtangazaji wa EFM. Na hata kwenye akaunti yake ya X ama Twitter zamani, ambayo yuko active sana, pia kwenye bio ameondoa pia kwamba ni mtangazaji wa EFM. Kwa hiyo hilo linathibitisha, lakini pia kwa taarifa za ndani kabisa ambazo SNS imezipata, ni hivyo kwamba Jabir Saleh aka Kuvichaka hatakuwa tena EFM. Na amekuwa ni mmoja kati ya watangazaji muhimu kabisa wa EFM kutokana na mchango wake mkubwa mno katika vipindi vya burudani, hasa ambavyo viko deep. Jabir anafahamika kwa uwezo wake mkubwa sana katika mahojiano, hasa yanahusisha wasanii wa hip hop, wasanii wa zamani, kupitia The Classic, kipindi ambacho kimeleta mchango mkubwa sana katika kuya document mafanikio makubwa ya wasanii wa nyuma wa muziki wa kizazi kipya. Amekuwa akiwa na interview nzuri sana kwa sababu ni mtu ambaye anafuatilia historia zao, anawajua vizuri na vitu kama hivyo. Lakini pia hivi karibuni Jabir alipelekwa katika kipindi cha jioni ya leo, na alikimudu kiukweli kutokana na kwamba ni mtu mwenye knowledge kubwa, mwenye uelewa, na ni mwanahabari nguli kabisa wa kipindi kirefu, legend. Kwa hiyo popote pale utakapomweka anasimama vizuri, ni kiraka kabisa. Pamoja na hivyo, Jabir pia ni mtu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana katika uchambuzi, hasa katika basketball, na huu mchango aliupeleka zaidi kwenye TVE pindi ambapo anaendesha kipindi hicho. Kwa hiyo kumkosa mtu kama Jabir kwa EFM ni pigo kubwa sana. Amekuwa kwenye vipindi mbalimbali vikiwemo vile vya mchana kwa kipindi chote hiki ambapo amekuwa hapo. Kwa hiyo mashabiki zake bila shaka watakuwa wameipokea hii habari kwa mitazamo tofauti, lakini watamisi zaidi kwa sababu ulichokuwa nakipata kwa Jabir ilikuwa ni ngumu sana kukipata kwa mtangazaji mwingine, kwa sababu ana uwezo wake, yupo kwenye lane yake mwenyewe. Unaona So sijui nini ambacho kinafuata kwa Jabir. Bila shaka zile podcast zake zitaendelea za Hip Hop Corner, ambapo amekuwa akifanya mahojiano marefu kabisa na wasanii wa hip hop ambayo yamekuwa na insights tofauti. Vile YouTube channel yake ya Kuvi Facts ya Kuvichaka itaendelea. Bila shaka huko watu wataendelea kumpata. Tusubiri tuone nini ambacho kinafuata katika maisha ya media yake Jabir. Kuna station yote ambayo itamchukua, ama amekwenda katika station yake, ama ameamua kubaki kwenye harakati zake mwenyewe kama mtu ambaye anaweza kutengeneza content zake mwenyewe. Ni kitu ambacho tutakijua katika siku zinazokuja. So labda nikuulize, unahisi Jabir anaweza kwenda katika kituo gani cha radio, ama kipindi gani ambacho kinaweza kuwa sehemu ambayo atafanya vizuri zaidi katika stations mbalimbali za hapa nchini Tanzania? Nataka nione comment yako.